Jina langu ni Winnie Malti, natokea Wahasibu TV. Leo tuko hapa katika ukumbi wa CBD Hotel ambapo tumekutana wahasibu na wakaguzi wa chama cha wahasibu Tanzania pamoja na watu wa TRA kwa ajili ya kutoa semina ya sheria ya mabadiliko ya kodi kwa mwaka 2022 na 2023. Baada ya semina tumeongea na afisa wa TRA na alikuwa na haya ya kusema. Leo tulikuwa na semina hapa ya wahasibu ambayo imeandaliwa na chama cha wahasibu kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato kwa ajili ya kupitishana kwenye mabadiliko ya sheria za kodi kutokana na bajeti ya mwaka huu wa fedha ili kupata uelewa wa pamoja, sababu tunafahamu kwamba kundi la wenzetu wa wahasibu ni wataalamu ambao wanashirikiana na mamlaka ya mapato katika juhudi za kukusanya mapato. Na kama tunavyojua, kila mwaka bajeti inapopitishwa na bunge letu kuna mabadiliko kadha kwa kadha yanatokea, ikiwemo ya sheria mbalimbali za usimamizi wa kodi na ukokotoaji kodi. Sasa imekuwa ni vyema kupitishana katika mabadiliko hayo ili kupata uelewa pamoja. Na leo kitu tulichojifunza ni kwamba tumepata faida, kwa sababu kwanza semina imepata mwitikio mkubwa sana. Niwapongeze taasisi hii inayoshirika na wahasibu Tanzania kwa kuweza kuwakusanya wadau hawa. Kwa kweli inatia moyo, kwa sababu inakwenda moja kwa moja kuwagusa wateja wao ambao ndio walipa kodi haswa, watawezesha kuifanikisha mamlaka ya mapato kuweza kukusanya lengo la kodi ambalo kwa kipindi hiki sasa cha mwaka wa fedha huu mpya mamlaka ya mapato inatakiwa kukusanya shilingi trilioni 23.65. Ni pesa nyingi kidogo ukilinganisha na makusanyo ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni shilingi trilioni 22.18. Na bajeti nzima ya serikali ni kukusanya trilioni 41.48. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna ongezeko la trilioni 1.47. Ili kufanikiwa sasa kufikia makusanyo hayo, lazima kuwe na uelewa wa pamoja wa sheria na mabadiliko ya viwango vya kodi. Kwa hivyo leo tulikuwa hapa tukipitishana katika maeneo hayo, na kwa kweli nimefarijika kwa sababu mapokeo yamekuwa mazuri sana na michango mbalimbali tumeshuhudia ikitolewa na wenzetu wa wahasibu, hususan katika maeneo ya kodi zile za zuio na kodi nyingine mbalimbali, lakini kimsingi imepokelewa vizuri na wamekuwa na mchango mzuri sana. Kutoka TRA tumeongea na CPA Victorious Kamuntu ambaye ameweza kueleza wafanyabiashara wananufaikaje na semina hii. Sheria zinazobadilika zinamgusa mwananchi moja kwa moja. Kwa mabadiliko mfano ya sheria ya zuio la pango, yani withholding tax kwa wapangaji wote ambao wanalazimika kulipa kodi 10%, kama amepangisha analazimika sasa kulingana na mabadiliko ya sheria mwaka huu atakuwa analazimika kuhakikisha anazuia 10% ya gharama za pango kuzipeleka TRA. Kwa hiyo unaona mwananchi wa kawaida, mfanyabiashara wa namna moja nyingine, kwa kupata mwelekeo au mabadiliko ya sheria hizi anaelewa kabisa kwamba anatakiwa wajibu wake ni nini kwa mabadiliko ya sheria. Lakini kuna sheria mbalimbali zimebadilika. Kwa kitendo hicho cha semina kama hizi zinafungua mjadala mpana au uelewa mpana kwa ajili ya kuwaeleza wafanyabiashara au mwananchi mmoja mmoja kwamba wajibu wake ni nini kwa ajili ya kulipa kodi kwa mamlaka ya mapato TRA. Kwa wahasibu pia imetoa mwelekeo sasa kwamba kwao ni wataalamu, kwamba wanatakiwa wafanye nini, kwamba kama wataalamu kwamba sheria zibabadilika, kwa kubadilika hayo kama wataalamu ambao wanashauri kwenye masuala ya biashara, haya mabadiliko ni rahisi kwao kuyafuata. Mabadiliko ya sheria zote za kodi zilizobadilishwa ambazo zinaanza utekelezaji wake tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Vinginevyo unakuta mabadiliko haya kwa wahasibu au wataalamu wa kodi wasipoyaelewa, inaweza kusababisha aidha wafanyabiashara ushauri wao kwa wafanyabiashara au biashara husika ziweze kukabiliana na adhabu ambazo zinaweza pelekea kuingiza matatizo mitaji
biashara zao. Kwa hiyo kwa uelewa wao wahasibu na wataalamu ninawasaidia kuhakikisha mambo yote yanakuwa unashauri vitu ambavyo vinavyotakiwa. Mmoja kati ya waliohudhuria alikuwa na haya ya kusema. Kwa majina anaitwa Isa Ndomila, ni accountant kutoka Paradise and Wilderness Company. Kwa leo nimejifunza vingi hususan kwenye upande wa development, pia kwenye upande jinsi gani kama mhasibu atakuwa updated kutokana na mabadiliko ya kila fiziko hii yanapokuja. Kwa mfano, moja ya development ambapo nimejifunza jinsi gani kuna exemption ambazo zimetokea upande wa fishing industries, upande wa agriculture, kote kuna exemption ambazo zimetokea zinamwezesha hata investor kuja kuinvest kitu pasi na kuogopa zile kodi au tozo ambazo zinatokea kipindi ambapo anafanya investment yake. Pia ukija kuangalia kwenye upande wa changes ambazo zimetokea kwenye upande wa kama mhasibu, jinsi gani ya kuisaidia kampuni yako au kumsaidia owner wako, jinsi gani levy ama kodi ama tozo zinavyotoka, imenisaidia pia kujua jinsi gani sasa hivi kuna baadhi ya tozo tumetolewa. Kwa mfano upande wa gaming, kuna tozo ambazo zimetolewa au zimepunguzwa ambazo mtu mara kwanza alikuwa anachajiwa kwa asilimia kubwa ambapo anapata au ambapo anashinda game fulani au anashinda betting fulani, lakini kwa sasa kutokana zile exemption au kutokana na mabadiliko yalivyotokea imepelekea baadhi ya hizo tozo kupunguzwa kwa asilimia moja au mbili, ambapo inamsaidia hata mtu pia kuipenda hiyo michezo, kuinvest zaidi na kusaidia uchumi wa Tanzania kwa ujumla ili tuweze kufanikiwa. Kutoka hapa CBD Hotel maeneo ya Mnazi Mmoja, ni mimi Winifrida Martin kutoka Wahasibu TV.